Salamu pia wa Madam Commissioner Honorable Missi Juma Mboko. Asante. ODM. ODM. Kwa majina naitwa Hamida Nur Sheikh, mimi ni special elected kutoka Mokomani. Baba, asante sana kwa mara ya pili. Kwa majina naitwa Jackton Madialo, MCA Mikindani Ward, na mtambua mbunge wangu Papa Fulangenge. Asanteni. Kwa majina naitwa Alan Katana. Mheshimiwa Prime Minister, utanruhusu niseme hivi kwa sababu mimi ni rais wa madiwani wote Coast Region nzima. Nilichaguliwa kule Executive Council ya CAF. Agenda ambayo tuko nayo na ukisimama nayo baba utusaidie ni kwamba Ward Development Fund ukisimama wewe nayo ishakuwa, na sisi ma MCA tutakuwa tuna Ward Development Fund. Mimi ni mtoto wa Juma Rashid Bezimba kutoka huko Shanzu. Asante. ODM hoye. ODM hoye. Kwa majina naitwa Mariam Sharif Baimu, nawakilisha Ward ODM. ODM. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Juma Manuari, MCA wa Bofu, Likoni constituency. Tuko na baba Raila Amolo Odinga, Abdul Somar Sharif Nasir na JK Simba. Speaker Harub Hoye. ODM. Kwa majina naitwa Fatma Swale Mote, maarufu naitwa Fatma Kushe. Baba, sisi kule Nyali sub county hatuna baba, lakini tuna baba yetu, jirani yetu Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba, na tuna baba, na tuna baba, baba yetu Mheshimiwa Harub Khatri. ODM hoye. Baba, I love you.